Mwandishi wa Zaburi aliandika na akasema be still and know, ama tulia na ujue. At I believe huu ni wimbo ambao umeimbwa na tukausikiza. Ni wimbo ambao umekuwa ukivuma katika nchi yetu, ya kwamba tulia na ujue ya kwamba mimi ni Mungu wako. Umeimbwa na Ephraim, na huu wimbo umetoka katika Biblia, kitabu cha Zaburi. Mwandishi wa Zaburi ndiye alisema tulia na ujue. Na katika kutulia, mtu ambaye anaambiwa atulie ni mtu ambaye anakaa ayuko comfortable katika situation fulani, ayuko comfortable, anajaribu kujisumbua, ako na kujisumbua kwingi katika kumungoja ama kungoja hali fulani ishe, ama hata kumungoja Bwana. Inakuanga very much possible kuti ya kwamba sisi hata kama tuko spiritual namna gani, tumejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, inafikanga mahali kwa sababu ya ubinadamu ambao unakuanga ndani yetu, kwa sababu tuko katika dunia na hatuwezi tukahama katika dunia kwa sababu tumeokoka. Hatuwezi tukahama katika dunia eti kwa sababu tuko na imani. Tunaishi katika maisha tu ya kawaida kama wanadamu. Ni kama vile hata Yesu mwenyewe aliweza kuzaliwa katika dunia ambayo ni ya mwanadamu, akakuwa 100% Mungu na akakuwa 100% mwanadamu. Kwa hivyo kitu ambacho ni cha mwanadamu hangekiepuka. Machozi ambayo wanadamu wanalia hawezi akaiepuka. Uchungu hawezi akauepuka. Kwa hivyo hata sisi wakati tunaambiwa tutulie, ujumbe sio wa watu ambao hawajaokoka. Ujumbe sio wa watu ambao hawamjui Mungu. Ni message ya watu kama sisi ambao sometimes huwa tunafika, tunakuti ya kwamba tumefika mahali ambapo hatuko comfortable, hatuko contented, hatuna ile spirit ya kungoja na kutuliza mawazo na kuelewa. Kila wakati mawazo yetu imejawa na mambo ya kujiuliza, je, kutaenda namna gani? Situation inakuja, unajiuliza, je, kutaenda namna gani? Kama wakati huu kuna watu ambao wanajiuliza kutaenda namna gani? Uchumi kutaenda namna gani? Mvua kutaenda namna gani? Familia yangu kutaenda namna gani? Hii ndoa kutaenda namna gani? Huu mwili wangu kutaenda namna gani? Yaani tunafika katika hiyo hali ya kujiuliza na kukosa utulivu. Na ndio sababu wimbo wa Zaburi unasema ya kwamba tulia na ujue ya kwamba mimi ni Mungu. Na ningependa tuweze kuongozwa na huu mstari, tuweze kusoma mambo mawili matatu tunapoendelea. Na najua ya kwamba huu jumbe utakuwa na upana utakuwa na upana, na ni ujumbe ambao uko na mambo mengi ndani. Kwa hivyo nitaomba ya kwamba kwa sababu ya time tuende tukikatakata katika parts fulani, na najua ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Na katika hiyo hali ya kutulia, ningependa tuende katika kitabu cha John chapter number 9, John chapter number 11. Kama uko na Biblia yako, tuende katika John chapter number 11 na tutaweza kubarikiwa. So hata wakati nazungumza kuhusu vile ambavyo Mungu huwa anapanga mambo yake, kwa sababu ni wengi huwa wanaona shetani katika challenge fulani, wanakataa kuona Mungu katika challenge. Yaani wanangojea Mungu aonekane katika mambo ambayo ni mazuri. Yaani kuna kitu tu naangalia, tunajua ya kwamba vitu ambavyo ni vizuri vyote ni vya Mungu. Kitu ambacho ni cheupe ni cha Mungu. Kitu ambacho ni kinakaa giza, kitu ambacho kinakaa black, hicho ni shetani. Na ndio sababu hata siku ya leo ukipea mtoto penso na umwambie achore Mungu, atakuchorea kitu kizuri sana, kwa sababu ya vile ambavyo tumeweka mentality kwao. Atachora kitu kizuri sana ya kwamba Mungu ni mzuri. Ukimwambia achore shetani, anaweza chora mnyama ambaye ni mbaya sana. Kwa hivyo tukakuwa tukijua ya kwamba mambo mazuri inatoka kwa Mungu, mambo haya mabaya inatoka kwa shetani. But ningependa kwanza tuangalie tuone ya kwamba kuna watu ambao wanapatanga mambo ambayo yanakaa ni mabaya, challenges ambazo zinakaa ni baya, lakini bado zinatoka kwa Mungu,
akiwa na intention ya kukuja kuchange situation. Kwa sababu Mungu sio kama shetani. Shetani ndiye atakuwekelea hali fulani na iendelee kukufinya, kukutomenti milele na milele. Lakini Mungu wakati anataka kujitukuza katika situation, hata kama ni baya namna gani, Mungu ako na uwezo. Maandiko inasema ya kwamba yeye ndiye huwa anauguza na anaponya. Mungu ndiye huwa anaweza kukutia kidonda na kuje akiponye yeye mwenyewe, kwa sababu anataka kujitukuza katika hicho kidonda. So atakuja akitie, alafu akuje ajitafutie utukufu katika kukiponya. Kwa hivyo kuna watu ambao huwa wanapitia situations kwa sababu Mungu anataka kujitukuza katika hizo situation. Na kuna wale ambao watapitia katika kitu kwa sababu wanavuna kile ambacho waliweza kukipandia. Kumbuki ya kwamba maandiko inasema ya kwamba mwanadamu atavuna kile ambacho alichokipanda. So kuna watu ambao watapitia kitu kwa kweli, awe ni shetani kwa sababu situation inakaa ushetani. Kwa hivyo ni kitu ambacho atapitia kikuwe na uchungu, kwa sababu ni wakati wa mavuno, na mavuno anaivuna kutokana na upande ambao halipanda. Na kuna mtu ambaye atapitia hali fulani kwa sababu Mungu anataka kumpitisha na kumvukisha na kujitukuza katika hiyo situation. Kwa hivyo number one, watu ambao huwa wanapitia magumu na challenge na inakuwa ni challenge ya Mungu kujitukuza, sio wote, ni wale ambao number one, marafiki wa Mungu. Na ningependa tuweze kuangalia mtu ambaye anaitwa Lazarus hapa katika chapter number 11 na Lazarus chapter number 11. Hiyo ni tutatafuta, tutajisoma kupitia mtu ambaye anaitwa Lazarus katika John chapter number 11. Lazarus na Mary na Martha, hawa watu watatu tutasoma kuwapitia. Kumbuki ya kwamba ni Tulia na ujue ya kwamba mimi ni Mungu wako. Tulia na ujue ya kwamba mimi ni Mungu wako. Tegea tu hapo tuweze kuendelea na somo, na najua ya kwamba Jehova ataweza kutubariki kwa pamoja katika hiki kipindi ambacho ni cha kibaridi. Kipindi ambacho ni cha baridi, Julai, na ni mwaka ambao tumeweza kubarikiwa na Jehova, kukawa na season ambazo ni season ambazo hatujawahi iona. Tumekaa bila kuona season ambayo kuna pandwa na kuna vunwa, na bado mambo inaendelea kujipanga kwa sababu ya utukufu wa Jehova. Je, unajua ya kwamba hata hiyo season ambayo kumekuwa na ukame, Mungu alikuwa anafanya kitu ndiposa aweze kujitukuza? Sijui kama uliona Mungu katika hiyo season ya ukame, lakini yule ambaye aliweza kuleta ukame ndiye ameweza kuleta unyevu ambao unaona, ndio amesababisha mvua ikaweza kunyesha na ikatosha, kukapatikana mavuno. Sasa hii mambo ni mazuri kwa sababu amekuja kujitukuza katika season yake. And let me tell you, katika hali ambayo unapitia, chochote ambacho unakiface katika hii season, chochote ambacho unaona ni kama mlima, given that uko na urafiki na Jehova, kile ambacho unaona kikiwa kikubwa sana, but you are in friendship, kwa sababu tunataka kusoma kuhusu marafiki wa Yesu. Kile ambacho unakipitia katika maisha yako, ningependa uelewe ya kwamba kama haujajitoa pale kwa huku ya Mungu, kama haujajidisconnect na Mungu, uelewe ya kwamba ni season ambayo anakuja kujitukuza katika hali yako. Uwe ni ugonjwa, uwe ni nini ambacho unapitia, uwe ni challenge gani katika maisha yako, uwe ni kazi ya una, chochote ambacho unasikia kwamba kinakusumbua, kimekuondoa utulivu, ningependa nikwambia kwamba it is the season of God akuje kujitukuza katika maisha yako. Na najua ya kwamba ikifika hiyo season ya kujitukuza, ukitulia tu utulie na uelewe ya kwamba yeye ni Mungu Jehova na ni Mungu wako, ukituliza tu mawazo yako, nakwambia kwamba the next page ni kukuja kujitukuza. Na akikuja kujitukuza, hata mataifa huwa yanaona, na kuna kitu ambacho kinaweza zuia Mungu wakati season yake ya kujitukuza imefika katika maisha yako. Tulia tu pale, tuendelee na somo hili na utaweza kubarikiwa na Jehova. Thank you so much. Fungua katika kitabu cha John, ndiposa